Wanafamilia, itazame hiyo video. Itazame hiyo video. Iko hivi. Itazame hiyo video. Alafu then baada kwa umeweza kuitazama, uje tuichambue mimi na vizuri. Hii ni interview ambayo Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, aliifanya mwaka 2011. Alafu ndio usikie mpango wa jamaa. Itazame hiyo video. The greatest mission that we have is to prevent militant Islamic regime from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with a militant Islamic regime. The first is called Iran. The second is called Pakistan. Because if these radical regimes have nuclear weapons, they will not obey the rules. Yani iko hivyo wanafamilia. Hao jamaa karibia information za matukio yote ambayo wanayafanya yako wazi kabisa, na wamekuwa wakiyaongea wazi. Sababu pekee inayowafanya wao hakikisha wanazizimisha zile falme za Kiarabu ambazo zinajaribu kusimama ni kuhakikisha wanatengeneza mazingira ambayo wameyatengeneza Afrika. Hayo mazingira waliotengeneza Afrika wayatengeneze Asia. Yani iko hivi, ni kwa bahati sana na ni kwa sababu mataifa yameamua kuinuka. Yani sijui hata yametumia mbinu gani kusimama hapo alipo. Kwa Mrusi hatuwezi kumsema kwa sababu Mrusi amekuwa na nguvu kabla, yani toka kipindi hicho. Ila Mchina yeye ndo kachomoka humu, yani kibiashara, na nahisi ni kwa sababu tu labda kumwekea focus hivyo. Umecheki. Ila wanachokifanya jamaa waisha dhibiti Afrika. Wamedhibiti Afrika kwa sababu Afrika kutumia nguvu walizonazo wana uwezo wa kufanya lolote Afrika. Ndio maana unaona wanabaki tu ni kuchukua wanachotaka kuchukua Afrika. So wanataka kufanya the same walivyofanya Afrika kwa mataifa ya wapi? Ya Asia. Wamefanya kwa nchi Saudi Arabia, tayari Saudi Arabia ni Marekani ndogo. Wamefanya kwa Qatar, wamefanya kwa zile falme za Kiarabu, Dubai, wamefanya kwa huyu aka kisiwa kadogo wanakaita Bahrain, na baadhi ya maeneo mengine zile nchi za Kiarabu ambazo zote wamefanikiwa kuziweka chini utawala wao, na wameweka baadhi ya kambi zao za jeshi ikiwemo na Iraki pia, ambapo walitumia nguvu kama wengi mnapofahamu walivyomuua Saddam Hussein mwaka 2006. So utaona ni kwamba yani wanachojaribu kufanya kutengeneza mazingira ya wao kuogopwa duniani. Yani taifa lolote lifuate kile wanachokitaka wao, na pale unapoenda kinyume basi wanakudhibiti. Hichi ndicho kinachofanyika. Ndio maana unaona hiyo ni interview alifanya mwaka 2011. Yani ni mipango ya muda mrefu sana. Kwa miongoni mwa mataifa ambayo alikuwa anawasumbua ni Irani pamoja na Pakistani, na ukiachana na China, Irani na Pakistan ndio mataifa yenye nguvu kwa upande wa Asia pamoja na India. Hapa nazungumzia nguvu kivita. Nguvu kivita ni Pakistani, Iran pamoja na India kivita. Sasa India ni chawa wao. Huyo wana shida naye, kama ambavyo wengi mnafahamu tayari mpaka waziri mkuu wa India tayari kaisha tangaza rasmi kwamba anaungana na Israeli kwa hichi kinachoendelea sasa hivi. Kwa utagundua ni kwamba ni mikakati ya muda mrefu ya kuendelea kutengeneza watu ambao wako chini yao, kutengeneza mataifa yanayowaokopa. Wamefanikiwa Afrika na huko ndiko wanakotaka kwenda. Na usishangae ikaisha kwa Iran na Pakistani ikahamia na kwa Kiduku, ingawa Kiduku anamuokopa kwa sababu tayari Kiduku anakombora. Na uzuri wa Kiduku ni kwamba yule Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, yule jamaa wanamjua ni fiatu. Hana ustaarabu kama walionao hao wengine, kwa sababu kama mnafahamu kinachoendelea sasa hivi baada ya huyu kiongozi mpya aliyeteuliwa ndani ya Iran baada ya yule kwanza aliyokuepo kufariki, wanasema kwamba kitu ambacho Marekani na Israeli walikuwa wafahamu ni kwamba huyu kiongozi waliyemuua ndiye ambaye alikuwa anachelewesha utaratibu wa utengenezaji wa hayo makombora ya nyuklia. Yeye ndiye alikuwa anazuia utaratibu, au wengine walikuwa wanalazimisha. Kwa huyu aliyeingia anasema kumuokoa ni kama wamerahisisha harakati, yani wamerahisisha mchakato. So naamini bado Irani amejizatiti, kwa sababu Irani pia hizi chokochoko wengi mnafahamu amekuwa kwenye mgogoro toka miaka 80 miaka 70. So amejiandaa muda mrefu kwa tukio linalotokea sasa hivi. Ndio maana msione kwamba anaenda anapiga maeneo mengi tofauti mkaisi labda ujamaa atashambulia maeneo mengi mwishoni ataishiwa pumzi. Binafsi mimi naamini alijiandaa kwa hili tukio kwa muda mrefu, ingawa vita ni nzito. Vita ni nzito kwa sababu tayari mnaona Marekani na wenyewe wameshaanza kuomba msaada. Wale ambao wanawasifu Marekani kwamba wao wana nguvu wameanza kulia na wenyewe. Marekani wameomba msaada, wameanza kumuomba Mjerumani na Mfaransa kuingilia katikati pamoja na Mwingereza.